Ni kukaribishe tena rafiki yangu mahali popote pale ulipo, ili kusudi tuweze kutafakari kwa pamoja sura ya pili ya kitabu cha Ruth. Na hivyo tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Wewe ni mwema, umetupendelea, umetupatia siku hii ya leo tena tuweze kukutambua wewe kupitia maandiko matakatifu. Tufundishe kama upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Katika sura ya kwanza tuliona jinsi ambavyo mjane huyo aliyefiwa na mume wake Elimeleki anarudi kwao Bethlehem akiwa na mwali wake Ruth. Sura ya pili inatupa mwendelezo wa maisha yake na jinsi ambavyo Mungu alimkumbatia mjane huyu. Ieleweke kuwa dhima kuu ya sura hii ya pili ni uongozi na wema wa Mungu ambavyo huonekana katika matendo ya watu wake walio wanyenyekevu. Katika sura ya kwanza nilifafanua maana ya majina Ruth pamoja na Naomi na wengine wale waliofariki. Leo anatuongezea mhusika mwingine anayeitwa Boaz. Hapa ni katika mstari wa kwanza mpaka wa 3 ambapo Ruth anakutana na Boaz shambani. Jina Boaz ambalo limetajwa ndani ya Biblia mara 24 katika mistari sio zidi 22 lina maana ya nguvu ndani yake. Ndani yake hako kabeti au veti unakokaona na doti hivi, kana maana mbili, katika au ndani ya. Na neno azi lina maana ya nguvu, uwezo au uthabiti. Kwa hiyo Boazi maana yake ni nguvu ndani yake au katika yeye kuna nguvu. Katika mwanzo wa sura hii Biblia inatuambia mambo mawili kumhusu Boazi. La kwanza, huyo alikuwa ni tajiri na anaonekana na miliki mashamba. La pili, huyu alikuwa ni ndugu yake na Elimeleki aliyekuwa mume wake na Naomi. Biblia inatuambia kwamba wakati huo ulikuwa ni kipindi cha mavuno na zao linalotajwa hapa ni zao la shairi. Katika taifa la Israeli, wakati wa mavuno, watu wasiojiweza wenye changamoto ya kimaisha, wakiwemo wajane na watu wengine wote wasiojiweza katika maisha, waliruhusiwa kwenda kuokota masalia ya nafaka wakati watu wanavuna katika mashamba yao. Kwa hiyo Naomi akiwa ni mjane katika maeneo ya Bethlehem na ni mgeni akiwa na mwali wake, anamtuma aende akaokote masalia ya nafaka nyuma ya wavunaji wakati watu wanavuna mashambani. Ruth bila kutegemea, wakati anaokota katika mashamba yale masalia ya wavunaji kule nyuma, anajikuta amefika katika shamba la Boaz. Biblia inatuambia mstari wa 4 mpaka wa 13, Boaz alipomwona Ruth alimtendea mema. Hapa tunaambiwa baada ya Boaz kufika shambani, anawauliza wafanyakazi wake huyu ni nani. Baada ya kuwasalimia, anaambiwa huyu msichana ni Ruth. Anakumbuka jina lake. Huyu Ruth amesimuliwa matendo mazuri alivyomtendea Naomi wakiwa kule Moabu. Sasa alikuwa hajawahi kumuona, anaamua na yeye kumtendea mema kwa kumwambia aendelee kuokota na kuahidi kumlinda dhidi ya madhara. Mstari wa 14 mpaka wa 17 hapa Biblia inatuonyesha Boaz anavyomwonyesha ukarimu wa ziada kwa kumpa chakula na nafasi bora ya kuokota. Na hapa Biblia inatuambia kwamba Boaz alimtendea mambo manne. La kwanza, anapofika akae na binti zake. La pili, anaposikia kiu anywe maji aliyotekwa na vijana wake. La tatu, akisikia njaa ale chakula cha familia pamoja naye. Halafu la 4, alimwambia aokote masalia na tena aliwahimiza vijana wampatie mazao aokote. Mstari wa 18 mpaka wa 23, Biblia inatuambia Ruth anaporudi kwa Naomi, mama yake mkwe, anamweleza kile kilichotokea kule shambani. Anatambua kuwa Boazi ni ndugu yake na mume wake Elimeleki aliyefariki. Hapa Biblia inatuambia kwamba anaona dalili na tumaini la ukombozi wa kifamilia na kwamba atapata msaada kutoka kwake. Na hii ndiyo sura ya pili ya kitabu cha Ruth. Nikualike tena katika sura inayofuata, na hivyo tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Umetupatia nafasi hii, mimi pamoja na rafiki yangu ambaye tunatembea naye, tuna lengo la kufika mpaka kitabu cha Ufunuo. Tuwezeshe tukafike kwa mkono wako, maana wewe ndio utakayetuwezesha, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Nikualike tena kesho. Bwana akubariki sana.